Madam Rit'A, wewe unalia nini? Yeye kaka kwa nafasi. Wewe kinachokuliza. Hisia yake yani nyimbo alivyoimba meibeba mpaka mwenyewe ndo mfeel, mpaka mimi nimemkumbatia hivi na mfeel na kutetemeka, she was feeling the song. She's a real good artist. Well done, Catherine. I just love you. Asante. Makofi tafadhali kwa Catherine. Thank